Kabla nieleze yale nimeandaa, kwenda tuanze kwa sala, alafu tuweze kuendelea. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kama mwanzo, na sasa na siku zote na milele. Amina. Tukaribishe neema za Mwenyezi Mungu hasa katika siku hii. Kwa hivyo basi tuombe ya kwamba Mwenyezi Mungu azidi kutujalia neema hasa nasi katika Ukristo wetu. Tuendelee kumtambua Bwana wetu Yesu Kristo na kuishi Ukristo wetu hasa kwa njia ya litajia. Tunaomba hayo kwa njia Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Hivi leo nimeandaa haya. Okay, tutaona umuhimu hasa ule ambao injili inachukua. So injili huchukua nafasi ipi hasa katika misa? So hiyo ndio itakuwa tutaangazia hicho kipengee kwa mara ya kwanza ama kwa sehemu ya kwanza. Alafu kisha tutaangalia maandalizi yapi hufanywa hasa wakati msomaji wa injili anapojitayarisha kwenda kupiga injili. So anafanya maandalizi gani, na tutaona pia huyu ni nani ambaye anafanya hiyo kazi. Alafu kuna hapa pia tutaangazia kwa nini watu wasimame wakati wa injili, wakati injili inapigwa, injili inapo tangazwa, kwa nini watu wa Mungu wasimame. Alafu hatimaye tutaangalia mafunzo ya mababa. Kuna mababa wa kanisa ambao walifunza kwa njia ya kipekee kuhusu neno la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tutaangazia tuone ni nini hicho ambacho waliweza kuelezea mababa wa kanisa hasa kuhusu neno la Mwenyezi Mungu na hasa wakati wa misa. Okay, huko nyuma kidogo tumekuwa tunaangazia hatua zile ambazo zinatuandaa hasa ili tuweze kushiriki katika misa takatifu, na hizo hatua tumeziona. So hayo yote maandalizi ya huko nyuma sasa yalikuwa yanatuelekeza kwenye injili, na hiyo yote sasa ni sehemu ya kwanza. Tunafahamia kwamba ni sehemu ya kwanza ya litajia ya misa ambayo imegawanywa jinsi nilisema hapo nyuma katika sehemu mbili, litajia sehemu kuu mbili, liturgia ya neno na liturgia ya Ekaristi takatifu. Kwa hivyo kwenye hii sehemu ya kwanza hatua muhimu hasa kabisa injili inachukua nafasi muhimu hasa katika misa takatifu. Na injili takatifu, wakati ambako hii tunafikia hiyo sehemu ya injili, tunakuwa tumeingia katika kilele cha liturgia ya neno. Kwa hivyo basi wakati tukifikia hii hatua tutakuwa tumeingia katika kilele. Okay, kilele ni sehemu, tuseme ni sehemu ya juu kabisa ya jambo ambalo unatekeleza ama hatua. So ni kilele ni hatua ya juu kabisa hasa tukiangalia upeo. Kwa hivyo basi injili takatifu katika liturgia ya misa hutuelekeza katika kilele ama sehemu ya juu kabisa hasa katika sehemu ya kwanza ya misa takatifu. So kabla ya kupiga injili, okay, kupiga hapa namaanisha kwa Kiingereza tunasema proclamation. So kabla ya kupiga injili msomaji
hujiandaa. Anajiandaa. Na anajiandaa kivipi? Kwa hivyo ni vizuri niangalie jinsi anavyo yule ambaye anapiga injili ama anasoma injili, so anafanya maandalizi yake pale hivyo mahala pa kusomea. Na anafanya kivipi? Anaenda moja kwa moja, na akifika kwenye hapo mahala pameinuliwa, tunapaita ambo kwa lugha ile nyingine. So anasema hivi: Bwana, nitakase moyo wangu na midomo yangu ili nitangaze vema maneno ya Kristo. Kwa hivyo anatumia haya maneno. Haya maneno ni ya maandalizi. Bwana, nitakase moyo wangu na midomo yangu ili nitangaze vema maneno ya Kristo. Kwa hivyo maneno haya yule ambaye anaenda kupiga injili anaweza akayatamka, lakini huwa yanatamkwa kwa sauti ya chini. Kwa hivyo watu wa Mungu hawatasikia haya maneno, lakini msomaji anayakariri tu kwa sauti ya chini. Kwa sababu hiyo basi anaweza kuwa ameelekea kwenye altare, na jinsi niliwaeleza wakati ule mwingine, wakati wa misa, wakati misa inaendelea, so mara nyingi tunaangazia madhabahu. Kwa hivyo basi atainama kwenye madhabahu, sio upande wa tabanako, lakini akielekea altare na aseme haya maneno: Bwana, nitakase moyo wangu. Bwana, nitakase midomo yangu ili nitangaze vema maneno ya Kristo. Na baada ya hapo anaweza kuimba. Okay, kuna mbinu mbili ama njia mbili. So anaweza akaimba injili ama anaweza akasoma. Kwa hivyo basi kuna huo utaratibu ambao tumeshapewa. Kwa hivyo yule ambaye anasoma atachagua aidha aimbe kwa kuimba au kwa kusema tu. Na kwa hivyo jina injili ama neno injili kwa Kiingereza tunasema gospel, na hii ni juu ya habari njema. Kwa hivyo neno injili, gospel ama God story, so hii inamaanisha kwa maneno ya kawaida habari njema. Kwa hivyo gospel ama injili inamaanisha habari njema. Kwa hivyo basi injili ile ambayo tunatumia inatumika hasa wakati wa liturujia, hiyo ndio maana yake.